unsur akhaka zaliman au mazluman, unsur akhaka zaliman au mazluma. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mnusuru ndugu yako, mnasue ndugu yako, msaidie ndugu yako hali ya kuwa anadhulumu au anadhulumiwa. Muislamu, hili ni agizo lako. Ukimuona muislamu mwenzio, basi ujue wewe una nafasi hiyo ya kuhakikisha unamsaidia, yupo katika kudhulumu au kudhulumiwa. Bahati mbaya sisi Waislamu hatuna hilo. Ndugu yako muislamu yule pale anahitaji msaada wako, lakini Allahu Akbar, unampita na neno kubwa utasema kajitakia mwenyewe, kwani mambo ya kufanya si mengi bwana? Tena ukiwa unafanya kazi ya dini ndio unusuriwi, usaidiwi kabisa linapokukuta. Simjitakia mwenyewe, tunaambiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim akhul muslim. Akatoa mfano muislamu kwa muislamu mwenziwe, namna walivyo waislamu, kal bunyan, kama majengo, yashuddu ba'daha ba'dha, yanashikana. Yani jengo la leo lilivyo, ili jengo ili ukitoa nguzo moja tu umelitia kreki lote. Akatoa mfano mwingine, muislamu kwa waislamu mwenziwe ni kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, melewa, kitakaposhitaki kwa maumivu kiungo hiki kimoja, basi ishtaka jamiul badan, mwili wote nao utaumwa na utakesha, bilhumma wasahar, kwa homa kali na kukesha usiku. Kumbe kinachouma ni kidole tena cha mwisho cha mguu wa kushoto ndio kimepata kipele na kikapata lengelenge, lakini mwili mzima utapata homa na hutolala. Kidole kinaniuma. Mfano huo anautoa Mtume Muhammad kwa sisi Waislamu, tunatakiwa tuwe muntasirun au mutanasirun, ni wenye kunusuriana na kusaidiana. Akiumia mwenzio, uumia wewe. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu anasema, anamsifu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Maneno haya anasema Mwenyezi Mungu kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba amekujieni mtume miongoni mwenu. Mtume huyu sifa zake, azizun 'alayhi ma 'anittum, ni jambo kubwa sana kwake yeye kile kinachokupenyinyie tabu. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa maumivu yetu kwake yeye ni aziz, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Mpaka anakufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye anazungumzia ummati. Ya salam, yani anakufa yeye, lakini ananung'unika kuhusiana na sisi. Basi wewe, mimi, yule, kila anayejinasibu na neno la ilaha illallah muhammadu rasulullah, huo ndo mwendo wake. Yani ashughulishwe, aumizwe, akose usingizi,
kwa haja na shida na maumivu ya Waislamu wenziwe. Lakini wapi wa? Wapi wa? Waislamu bwana da. Tumefeli sana hapo. Tunashindwa sisi hata na sungura. Eh? Tunashindwa hata na wanyama. Hawapo hivyo. Unakuwa na mipango ya kuangalia upati tabu, lakini ni jamul Islam pia haipati tabu. Na likitokea neno, watu wote neno letu liwe hili. Lakini tumewezwa hapo, wenzetu wako kitu chao hiki vimoja, kauli moja. Basi kuna vikundi huko nje, na vikundi vyote sababu yake sio maslahatul umma, ni maslaha ya mtu mmoja mmoja. Wallahi nakwambia, tumeacha lugul Islam, tunaangalia na mtu mmoja nini. Hatuna uchungu wa kitu kinaitwa Uislamu, tuna uchungu wa matumbo yetu, maisha yetu huko. Hatari, hatari. Unaona hapo, sio unasoma Qur'ani, ukisoma Qur'ani itoe huko ilete katika maisha ya kawaida. Jambo dogo tu, jambo dogo sana. Lakini kwa nini awe nani? Kwa nini nini iwe nani? Ndio tatizo letu. Angalia watu waliotulia huko, unafikia wagombani huko. Lakini mambo safi, na wakipanga yanakubalika, na wanakwenda wanasomesha watoto wao, wanafanya kila kitu. Nyuma mna Qur'ani, mna kila kitu, na mna slogan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ikiwa watu hawapatani msikitini, unafikiria watapatana wapi? Ikiwa watu neno lao sio moja msikitini, unadhani wewe watu hawa watapata wapi neno moja? Ikiwa wote wakiingia hapa, imamu ni huyu mmoja, wanasoma sura inafanana, wakisema amin wote kwa mmoja, wakisema asalamu alaykum wote kwa mpigo asalamu alaykum, alafu hakuna ukweli uko nje, kutakuwaje? Neno hili kama letu sisi tunaosoma hapa, ukigusa baadhi ya vitu mtu anajitizama yeye. Hapana, Uislamu kwanza, Uislamu matata. Mimi inaniuma kwa sababu kila nikilala nikiamka namuwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'uluna. Wasimamisheni hawa leo wanaulizwa, mimi nitaulizwa kwa nafasi hii, na ndio maana nayasema ya kila siku na nitayasema. Tatizo nini? Dokta Juza aliuliza swali kule kuhusiana hivi, hatuwezi tukawa tuna kamati ndogo ndogo zinaweza kushughulikia masala yetu ya kijamii? Jawabu langu kama mkulelewa, ufupi wa jawabu lile, nasema hatuwezi kwa namna tulivyo, kwa sababu zile la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah zetu ziko mdomoni, hazipo katika mioyo na mifupa yetu. Sikilizeni vizuri sana, leo tumesoma aya Qur'ani, ndo ilivyo hivyo. Sio unasoma Qur'ani alafu unaiacha. Mungu hapa anawauliza watu, tunarudi katika Qur'ani yetu, malakum la tanasawuna, mna nini ya msaidiani? Hawa kwa nini anawauliza? Kwa sababu wenzetu duniani walisaidiana na wanaendelea kusaidiana, sisi hatuna silka hiyo wa kumuumiza, kumwangusha, kumrudisha nyuma, hata kumnyima kura. Ni Muislamu mwenzio, wao wakipata nafasi hata ndogo watachukua, na wote na nyinyi mtakaa nje na mtabaki mnalalamika. Ndio tulivyo.
na akipata nafasi mwenzenu badala ya kumsaidia ni kumpiga madongo, lakini akiingia asiyokuwa mwenzenu wao wanamsaidia na nyinyi anakandamizeni na nyinyi mnakaa kimya, lakini amfungui midomo na kufungua kututi na akili na fikra na elimu alizopata kwa Mwenyezi Mungu, ila aje mwenzenu tena sio kumwambia chochote, kumkosoa. Mshairi mmoja anasema ile ni tabia nzuri, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu, binadamu wote wanapungufu. Anasema sharrun nas manhum bi'uyubi nasi mushtaghilun mithlu dhubabi yura'i mawdi'a al-'ina. Anasema watu wabaya ni wale watu ambao kwamba siku zote wanashughulika na makosa ya binadamu kama nzi. Nzi siku zote akiruka anatafuta wapi pameoza anusa. Tuondokeni na tabia hiyo. Sisi Waislamu watu wa kusaidiana. Mtume Muhammad anasema Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni ndugu, la yakhdhuluhu wala yaktuluhu wala yadhribuhu. Ndio maneno haya. Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni watu ndio umemnusuru. Usimtangaze. Kama Mola alibale, tapeli yule unaendeleza utapeli wake. Mfate ndugu yangu wewe tapeli, watu wanakusema vibaya mtaani, unachukua pesa zao. Uislamu hautaki, na mimi na wewe ni Waislamu, tuliache jambo hili. Kaa ukatia fata, mwambie.